Jana kajileta pale na fito zake kama ndawazimu. Kaleta kimfuko kina zawadi. Mimi sasa nakwambia ile kuvutana. Mimi nikapokea, maana aliniambia siwezi kuondoka hapa mpaka upokee mzigo wangu. Na chumbani mume wangu akaanza kuniita. Nikasema sije nikazua balaa hapa. Nikapokea tu ile fuko, akaondoka zake, mimi moja kwa moja na ile fuko mpaka chumbani. Nisimsingizie msaa binti wa watu Beyonce. Nani anapiga podi chekesha? Hello. Yes, darling. Niambie mimi. Nipo nyumbani. Yeah. Nijue uko ulipo. Sawa, nakuja muda sio mrefu. Ngoja tu nijiandae na kuja bibi. Okay, bye. Julia. Unafikiria atakuwa ni nani? Nimehisi tu, maana soko unavyojimaliza mtoto wa kike. Wewe juzi tu umetoka kupigana matukio, mimi kajua usha move on. Ni move on, nimwache na. Hey. Wewe unamjua kabisa anapompenda mpenzi wangu, nimwache na. Hapana kwa kweli. Wewe umezidi. Unajirahisisha mno. Ndio maana mwanaume anakuchukulia cheap. Anakuwa na uhuru na confidence ya kukufanyia mapicha kibao kwa sababu anajua kurudi kwako wewe ni mara moja tu kama anagambea. Hata kama ndio unapenda kupitizia mjikazage. Ila wifi. Kuna cha wifi. Mimi wifi yako lakini pia shoga yako. Wanaume nawajua vizuri. Hajakuoa yule. Usione mimi kwa sababu nanyumbulikaga hapa kwa kaka yako najimaliza. Mimi huyo mume wangu. Nina uhakika 100% kanioa. Haya wewe kwanza mapenzi yenyewe asili. Mwana mwingine anakuficha kaa banki. Siyachuki mahusiano yenu, lakini nakwambia uwe na akili. Mama usijimalize. Wifi unamsema vibaya afu wewe mwanzo ndo nishampenda. Yaani hata umseme hivi. Mwenyewe mume wako muone alipo. We, usimfananishe mume wangu na uwe mpuzi mwenzi. We, shika labu yako mtoto kama wewe. Kweli mtu anaweza kaona kasoro ya kitu chake. We. Tema mati chini dada. Mwenye mimi nikajiandaa zangu. Nenda kukutana na mishangazi mezio kwa kukongote urudi una miguu hapa. Hata useme nini mimi mwezo shampeni. Wewe watakuua sasa hivi. Yaani usipokuwa wanakuroga. Shindana mwezio kaka tu pale hana shughuli yoyote. Zaidi ya danadana kwa mume wangu hapa dai waka apate. Akikosa hapo maisha yake yanategemea kulelewa mwenzi. Mume wangu anajitafutia. Wewe tena mimi jamani nisiseme nikamaliza maana najua hapa napigia mbuzi mitara ama piano. Okay. Watakuwa vibaya wewe. Mimi sivyo tena nimeshia bila shangaya mtoto naye.
inaonekana Loveness anampenda sana ule mjinga wake. Hivyo nimefikiria tutafute mwanamke mwingine ili amshawishi huyo jamaa awe naye kimapenzi. Nadhani hii ndio inaweza kuwa njia rahisi ya kuivunja ndoa ya Loveness. Sio wazo baya sana, ni wazo zuri. Lakini vipi, umeshamwandaa huyo mwanamke au unataka kwanza kumtafuta? Au ni mwanamke gani ambaye umemfikiria? Oti, unamjua vizuri sana. Na ni mtu wako wa karibu. Na ni mtu wako wa karibu sana. Naposema mtu wa karibu namaanisha mtu wako wa karibu sana. Mbona unaniweka matatani Ken? Namfahamu na ni mtu wangu wa karibu. Mbona haraka kwenye akili yangu usipate majibu ya huyo mtu wa karibu ambaye anataka kumweka katika hii plan? Mtu wa karibu mwanamke ni nani huyo? Inabidi tumtumie yule mdada wa kazi ambaye upo katika mahusiano naye ya mapenzi. Nataka usinielewe tofauti. Maana yangu inatakiwa tufanikishe jambo letu kwa haraka zaidi. Tuko pamoja kaka? Hauko sawa, nakuona hauko sawa. Kuna shida? Ken, yule mimi ni mwanamke wangu na unifahamu hilo. Tunasaji kumweka kwenye huo mpango. Oti, ina maana umeshampenda, si ndio? Ken, nimempenda na nampenda na sifikiri kumpoteza. Yaani namhitaji sana kwenye maisha yangu. Hivyo, hebu tujaribu kumtoa mtu mwingine. Fikiria upya. Huwa hataki kabisa kusikana na huo mpango. Oti, hivi wewe uko na mimi ama umeamua kufuata njia zako? Kwa maana usisahau kwamba haya sio makubaliano yetu. Hatukukubaliana hivi. Wewe upo hapa kwa ajili ya kunisaidia mimi niweze kufanikisha kumpata Loveness. Sasa nakuona unaanza kupangua silaha zangu za makandezi. Usinichanganye mzee. Fikiria upya Ken. Jaribu kutafuta mwanamke mwingine wa kumweka kwenye hii mission. Lakini sio mwanamke wangu. Mke wangu, kwani una shida gani? Kwa nini? Vipi kwani? Unajua nimefika hapa nimekuita zaidi ya mara 3. Lakini unaonekana kama mawazo yako yako mbali, labda kuna kitu ambacho unakiwaza, unakifikiria kinakusumbua. Kwa una shida gani be? Kwani hujanizoea tu mume wangu? Au umesahau kuwa mke wako nilikuwa na ndoto za kuja kwa mwigizaji? Kwa hiyo bado nina chembe za usanii ndani yangu. Wewe unadhani kwani nilikuwa sikusikii? Sikuwa drama tu. Hapa ni kuone reaction zako. Tamani na sisi tucheze scene kidogo kama kina Kanumba. Basi tu nikuchangamshe. Sasa nikwambie kitu. Hiyo sana yako ungeachana nayo kwanza. Jambo la msingi, unatakiwa uniambie kuna nini kinachokusumbua mke wangu. Wewe hauko sawa. Una nini? Hebu niambie bwana. Mbona unataka kunitia pressure? Yaani mume wangu, hapo tu ndo unaponikataga. Uwezaje nikakwambia kitu ukanielewa? Hilo swala sijui kwa nini umelishikilia bango sana. Yaani limekuwa kama wimbo mpya wa Diamond huko ndani. Kila siku uko sawa, una tatizo. Mbona kama unanichulia sasa hayo matatizo ili yanifuate kweli? Maana sina, lakini yeye unaniandama nayo. Au uko sawa? Mimi nini Mungu, mimi niko sawa, hebu relax. Pressure za nini? Mimi siwezi kuwa na changamoto afu nisikushirikishe wewe. Eti nitukutie nao hapo moyoni, mwisho wa siku nije kukufa na kijiba cha roho. Wakati upo mtu ambaye naweza kumwambia nikashare naye mawazo. Nikwambie kitu. Mimi ni mwanaume wako.
Mimi ni rafiki yako, mimi ni mtu wako wa karibu, mimi ni msiri wako, na kubwa zaidi, mimi ni mume wako tena wa ndoa. Sisi wote hapa ni mwili mmoja. Shida zako ndo shida zangu, shida zangu ndo shida zako. Sasa kama kuna kitu kinachokusumbua, wewe niambie tu. Kama kuna jambo lolote unaona gumu kuniambia, wewe niambie tu mke wangu, tutajua jinsi naweza kukusaidia. Lakini ukiwa katika hali mimi mwenyewe unanisababisha napata pressure na kwa naanza vitu vya tofauti bwana. Hebu usinifanyie hivyo. Hebu niambie una nini? Hizo pressure unajipa wewe mwenyewe. Kwa lazima tena unazitafuta. Tena unazilazimisha kwa makusudi. Kwa sababu mimi sioni kama nina kitu chochote cha kukutia pressure. Au labda nikuulize mwenzangu, kwani kuna mabadiliko gani umeyaona kwangu? Au kuna kitu gani umekiona kwangu ambacho wewe kinakupa wasiwasi na kuhisi kama mimi na matatizo na sitaki kuyasema? Mke wangu, Loveness, na kujua vizuri sana. Kwa unapobadilika mimi naelewa sasa umebadilika. Na sasa hivi umebadilika. Yaani unaonekana kabisa wewe kuna kitu kinakusumbua. Kuna shida ulionao lakini hutaki kuniambia. Ndio hicho mimi kinaniumiza kichwa. Wewe utakuwa na njaa. Mama nenda ukale, ushibe uje hapa tuzungumze lugha moja vizuri. Hizo ni njaa hizo. Kula mume wangu ushibe. Uone kama hicho kitu utaniambia tena kabla nije kuzungumzia mada nyingine. Njaa hizo. Alafu unajua mama ngombe umri sisi unazidi kwenda. Alafu tunapata muda wa kuongelea sana mambo ya kijinga, kutiana pressure zisizokuwa na mantiki. Kwa sababu tuko wenyewe ndani. Inabidi tufanye mpango tupate watoto hata 10. Wakiwa wanatusumbua purukushani za hapa na pale, tutakosa hata muda wa kuongea hivi vitu vya kijinga, vitakuwa vina nafasi. Akili zetu zote za kwa zinaanza watoto wetu wanakula nini? Wanavaa nini? Wanaishije? Wanasomaje? Kweli niamini mimi. Sawa, nimekuelewa. Kama kweli uko sawa, hauna shida yoyote. Mimi nafurahi ukiwa hivi. Neno jambo lako hilo nitalifanyia kazi. Napenda vitu vya kishenzi sabuni. Wewe usimwambie unataka watoto? Takupatia, haina shida. Ni ajoko. Kwa kweli mke wangu nafurahi sana kuna unatabasamu hivi. Najisikia vizuri sana. Nakupenda sana mwenzio. Hata mimi mume wangu anajisikia faraja sana nikiwa nawe. Na huwa nahisi hakuna chochote kibaya kinaweza kunikuta. Wewe usiniambie. Kabeba. Aya. Sasa wewe unaibaje simu yangu jamani? Vipi mzee? Fresh kabisa. Nimepaki gari mbali kidogo kwa maana sitaki watu watuone. Umefanikisha? Kazi yako nishaimaliza. Nipatie. Sasa vipi kuhusu mzigo wangu? Loveness. Mpira mzuri unapiga pasi chache tu, alafu unafunga bila hofu. Hii itanipendeza.
Vipi? Mbona uko hivyo? Kwema kweli? Sio kwema mke wangu. Wamebeba Nini? Umebeba nini na yaani mtu kachukua mchana kweupe kabeba. Nini? Umebeba nini? Simu yangu amechukua. Umebeba simu? Eh, Mungu wangu. Kazini au vibaka mtaani? njiani hapo mimi nakaribia kufika nyumbani hapo. Naongea na simu, nilikuwa naongea vitu vya msingi kabisa. Nashangaa tu chwa. Yesu. Nimejaribu kukimbizana naye kidogo, huyo mtu ana mbio kweli kweli. Fika kunja hapo simuoni. Jamani, najua loteli kuna watu hawana haya. Yaani mke wangu mimi kuanzia leo usiniambie mambo sijui ya kutoa hela sijui za ulinzi sijui. Sitoi hata senti 5. Natoa hela afu napiga simu tena mchana kweupe. Sasa mume wangu wa ulinzi shirikishi si usiku kwani ni mchana? Na mchana wao wanalinda sasa. Vibaka sasa hivi wameona usiku wanabanwa, wanahamia mchana sasa. Simu yangu imeenda, mimi nilikuwa naongea vitu vya msingi. Sasa nafanyaje mimi? Mungu wangu jamani, kurudishana nyuma kimaendeleo huko. Yaani I say. Mtaa sasa hivi umeanza kuchangamka. Hapana, huu mtaa kuhama tu kwa kweli. Yaani kama ndo hivi. Mimi nahama huu mtaa bwana. Mpaka ndaanza kuogopa na mimi kutembea peke yangu barabarani. Tena uwe makini tena wewe hivyo unatembea unajivuta wewe. Watabeba kila kitu, utarudi mweupe hapa. Mimi kidume ndio simu imeenda kabisa. Sasa wewe unafikiri utakuacha salama? Maeneo gani kwani? Mkangu hapo tu bondeni mimi nashuka hapo. Hapo bondeni nashuka hivi. Chwa taratibu naongea na simu. Tena nilikuwa naongea simu ya msingi kabisa. Nashangaa tu. Chwa. Yaani kama vile upepo umenipita. Nageuka hivi sioni simu. Naona mtu najaribu kimbia kisha kuja kaingia kusimuoni. Kama mambo yameanza kubadilika. Vibaka wameona usiku wanabana, sasa hivi inabidi wana nani? Wanaambia mchana. Mambo gani yanakuwa yanafanyana? Yaani chwa. Habari yako? Salama. Samahani, simu yako. Huyu ndio alokuibia? Hapana mke wangu. Huyu tunamwona yuko smart. Yeye akuwa hivi. Kaka, umepata wapi simu yangu? Nilimuona kibaka wakati amekuibia. Nilifanikiwa kumkamata lakini. Kwa hiyo kuwa tu makini unapokuwa unatembea barabarani. Nashukuru sana ndugu yangu. Usijali kaka, usijali kaka. Ndugu yangu nashukuru sana. Kumbe watu wenye roho nzuri bado tupo Kaka nashukuru sana. Sasa basi tungeingia ndani tukaongea kidogo tukapata hata maji kidogo kajuisi. Mume wangu. Mkangu kafanya jambo kubwa, kaleta simu yangu. Mimi nilikuwa kuna jambo la msingi nilikuwa naongea nalo. Kaka, tuingie ndani mke wangu, hata tumwandalie chochote. Hapana ndugu yangu. Kwa sababu leo na haraka kidogo, nadhani siku nyingine nitakaribia. Ila kitu ambacho naweza kukushauri ni kuwa makini kwa sababu unajua hii mitaa kumekuwa na vibaka wengi. Kwa hiyo unapokuwa unatoka unakuwa makini kidogo. Mimi nimefanya tu msaada kukuletea simu yako. Kaka, hata baraka tu kidogo tie ndani Nashukuru ndugu yangu. Yaani wewe usijali, kuna siku tutaonana. Kaka, shukrani sana ndugu yangu. Baki salama. Yaani umeokoa jahazi. Baki salama bwana. Mke wangu. Yaani uwezi amini, yaani kumbe kuna watu bado na roho nzuri. Mbona kijana kama wewe kaamua kupambana tukaniletea simu yangu? Aisee, ni maajabu sana. Yaani nilikuwa nawaza tena sasa hapa tunaenda kupasuka na nitoe hela tena zingine naweza kutafuta simu siku nyuma line manini. Aisee, kaniokoa sana. Nimetokea kumpenda sana. Watu kama wao tukiwa mimi nijenge ukaribu nao kwa sababu ni watu fulani wana moyo kama wa kwangu. Mke wangu. Mbona kama hatuko pamoja? Hebu ikague simu yako iko sawa, kile kitu chako kiko sawa. Mke wangu. Mtu kavaa vile smart bwana. Yule alikuwa ni muuni tu. Iko safi. Yaani kijana iko safi mke wangu. Vitu vyako vipo vyote. Viko sawa. Huyu hana shida. Huyu ana roho nzuri kama yangu.